Yes, tunaendelea na kipindi chetu ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia sum ya large number au sum ya smallest number. Yes, kwa mfano kipindi kilichopita nilikufundisha jinsi ya kutafuta sum ya smallest number ambazo ziliweza kutupatia point tulipokuwa tutafuta division. Sasa usikalili, unaweza ukatafuta sum of smallest number, yategemea wewe unataka kufanya au kutengeneza mfumo wa aina gani. Kwa badala ya kusema sum of smallest number, unaweza ukasema sum of largest number. Kwa unasema ni sawa sawa na sum then large number, naandika large, then kwenye ile njangu hiyo ambayo ni kuanzia hapa hivi mpaka hapa hivi naweka koma, then nataka nitafute sum of large number ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Baada hapo kama kawaida piga enter. Kwa hapo nitakuwa nimepata sum of largest number 7. Kwa hiyo maana nimechukua sum ya kwanza ambayo large ya kwanza ni 5, ikaja large ya pili ni 5, hiyo ina sababu zinafanana. Large nyingine inayofuatia ni 5, iliyofuatia tena nyingine ni 5 hii hapa. Baada hapo large nyingine inayofuatia inakuwa ni 4. Baada hapo itakayofuatia baada ya 4 itakuwa ni namba 3. Baada hapo itakuwa namba 2. Kwa yenyewe inaanza na namba ile large kubwa kabisa, inaenda inayofuatia mpaka ile ya mwisho. Kwa hapo unaweza ukatumia hiyo function ya large, inategemea unataka kutengeneza mfumo wa aina gani. Yes, kama kawaida una drag hapo hivi. Kwa utakuwa ushamaliza ndugu mfuatiliaji wa channel yetu. Tafadhali subscribe ili uweze kupata mafundisho mengine yanayoendelea. Share, like na comment. Karibu Excel Master TZ.